My name is Jaroge the Hustler, as you all know. Na nimejaribu sana kuogea Kiingereza, lakini Kiingereza imeniremea. Si unajua tu. Jaroge the one and only. Don't ask yourself why. Duke orie niki, usijiulize kwa nini. Nilipata ofisi. Si unaniona. Jaroge the Hustler ndiye huyu hapa. Na niliona tu mashida tu. Niliona tu mashida zinasaidiaga mtu. Hadi nikafikiria sasa nifugue kwa ofisi ka kutatua mashida. Sasa ukitaka kunipata, hii ndio ofisi yangu ya kutatua mashida. Na nimetoka bali kama ninavyomwambia kabisa. Hii biashara kuhaso. Vijana, tunafaa tuamue. Kama Jaroge the Hustler ametoka hapo, amefungua ofisi ya kupea watu advice. Tunafanya kazi mingi. Kama shida yako unaona ni shida, kuna mtu anaona si shida, anaona ni faida kwake. Kama Jaroge, mimi sitaachwa nyuma. Naachwa nyuma nikifanya nini? Sinajua chenye nafanya. Hata kama ukikuja unipee kamia kamoja, si nitafanya, nitaitumia vizuri sana. Jaroge the Hustler si mtu wa mchezo. Ndivyo tunasema, hii maisha inahitaji mtu. Na kama ndo hujatazama dhogora, dhogora jaretie na Gikuyu. Daina gashati katishati. Kauni date ile date ni Kijoroge akiumete hara iyo ofisi. Tuona leo jere kirate nyue. Niki imani. Mfutano guka murore tukarore mathina tumatue solution. Jaroge the Hustler akona kiosk pale chini. Akona duka ya miraa pale juu. Kuna duka nyingine pale. Hizo zote ni mashida. Ni magonjwa, lakini najaribu kutatua ili nipate pesa. Msione kama mimi hivi hivi. Tumesaidiana. Mimi nimetembea na watu matajiri sana. Delegate, mnafaiwa mshike venye nasema. Hii raodi simuandiki kwa Kiswahili ama Kiingereza hapa chini. Naandika kwa Kikuyu. Lakini mjue, Henrix Media wamenipea avenue ya kuonesha Jaroge the Hustler mahali ametoka na mahali anaenda. Na kwa hivyo mfuatilie kila kitu. Na Jaroge the Hustler, mimi niko hapa nitawasaidia mjue kila kitu kinaendelea hapa duniani. Mimi nishaiuza hata gold. Gold haiko. Lakini next time nitamwambia venye niliuza gold. Nilitengeneza pesa mzuri sana. Kama zaa hii mnaniona, kuna mwenye ananiona alinunua hiyo gold. Na anajidwa hii fara nitaitoa wapi? Hii shida nitatoa wapi? Hajasema ofisi kwenye iko. Siwezi mwambia, lakini ofisi mkuja. Tuma kwa hiyo naba kitu kidogo, mtaambiwa ofisi. Lakini hiyo mambo ya gold ni next time. How I purchased gold and sold them in KG. Lakini hiyo itakuwa movie kama ile series nimemwambia inakuja. Yani unataka kusema mimi Jaroge the Hustler uliniona mimi, ukaniona nikisema mashida atizi na mtu wa kutatua? Mimi uliniona ukasikia tisiko? Mimi nimefungua ofisi? Uko na shida, uko na kichaa wewe.